Salamu alaikum, hamjambo. Nyote natumai wazima, mnajisikiaje, mnajionaje, mnajifilije, mnajidaradaraje. Jamanini, leo nataka kuongea na wale wanawake. Wanawake wanaolewa, wakaingia kwenye familia, wakaharabatisha, wakavuruga, wakageuza familia juu chini, ardhi mbingu, tetema. Leo naenu nataka kuwapa. Manake naambiwa Sabina umeingilia sana mawifi na ma-in-law. Lakini kuna wake wengine vijini Kisirani vinavyoingia kwenye familia. Leo naenu nataka kuongea na nyinyi majini Visirani. Mnaoingia kwenye familia, familia imetulia. Familia yapendana, familia imeshikana, familia mkusaidiana, familia... Yani familia yapendana ajabu. Waingia wewe jini Kisirani mume wangu kazi kumwangalia ndugu yake, mume wangu mimi hanifanyii, umfanyia mamake tu, umuona mamako ananiambia hivi na hivi, umuona ma... tujihisi wanawake tukiingia kwenye familia zingine, utakuja utaatwa wewe. Ushasikia mtu akamwata dadake, ushasikia mtu akamwata kakake? Jiulize, tafakari. Tafanini tafakari mama, wewe ndo kofia, ukiingia mahali, wewe kama mwavuli kwenye ile familia, sasa wewe ndo ya kushika, ushikamane, ukipata watu wamependana, pia ni heri kwako. Kuna familia zingine Visirani hawapendani mama, utadangwa utobakisho, utakuwa mkusutwa kila siku. Ukiamka msuto, ukilala msuto, ama ndivyo mnavyopenda. Manake utapata yani familia ikiwa Visirani ule mke mpole maskini hafanyi hivyo, lakini ukipata familia ya upole, familia ya ukarimu, familia ya ustaarabu, basi utapata ule limke linaloletwa pale Kisirani. Mama yangu mnafiki, nyoka taka kudona kivuvia, mara ashaenda kwa wifi huyu ashamwambia hiki na hiki, ashaenda kwa wifi mwingine ashamwambia hiki, mara mume akiingia ashamwambia mama koleo amefanya hivi na hivi. Mume pengine mambo hayamfurahishi, basi ende akamdange mamake. Mama mkwa siku, wewe ndio mgeni pale kwenye ile familia, wewe ni mgeni, huyajui, huyaelewi, huyatambui, hujui familia zingine zimetoa na wapi, zapeleka na wapi, zafikisha na wapi. Wewe basi umeingia kwenye familia, basi wewe ndio unataka kujitia jabari mashuhuri, ukosanishe, ugombanishe, unkwa yani we huelewi. Pengine pale kwenye familia kuna family friend wataka pia uwagombanisho, ubakie wewe ndo queen. Huwezi kuwa queen familia ya watu, umeingia wewe umeolewa tu. Ingia uolewe, ustirike, jiheshimu. So wewe uingie familia ya watu, pengine wewe mume wako alikuwa ndio yomwangalia dadake ameatwa hapo, ama dadake ni mjane, basi umeharabatisha paka yule mume wako ankwa hamwangali tena yule dadake. Yule mume wako leo talo kwake afanyia familia yake amekuwa hafanyi tena, kisa ni wewe. Tena si ati utasema yeye na mroga chumbani, huja mroga chumbani mama, tunajua wenda mizimuni. Wacha, ni tabia mbaya, tabia mbaya. Musifanye, mkiona watu wamekaa na upendo, na nyinyi pendaneni. Sio nyinyi mkiona, yani kuna watu wengine huwa Visirani tu. Sijui wana visubiani ndani yao, sijui wana majini gani, sijui huko walikotoka makwao, walitoka na mikosi gani, na laana gani. Basi ukiingia familia watu, wewe umeolewa, wabebana na zile laana za kwenu, wabebana na ile mikosi ya kwenu, na zile... Yani wabebana nazo, wenda wapeleka familia ya watu. Watu watakuchoka, watu watakushtukizia. Na pale ile familia waingia, hujui waingia wako vipi wenyewe. Pengine wewe, haya mwanamke unzoea kuroga mume, unkwenda umemroga mume wako. Kumbe na kwao pengine pia wana mizimu yao. Haya umeonekana mama, umeonekana kwenu mna ushirikina. Aibu si aibu mama, warudishwa kwenu na virago siku ya pili, Utarudishwa kwenu na virago siku ya pili. Siku ya pili. Tuwacheni michezo mibaya. Ukiingia familia ya watu, ingia na heshima na ustaarabu na upendo. Lakini wewe umekuja hapo na nuksi zenu na laana za kwenu uliobebana nazo, umeingia familia ya watu, basi imekuwa
Wengine wake wengine uingia na ukorofi. Hata ngoja nisiwasahau. Wapata mume na kazi zake, mume na heshima yake, mume na nini. Ukiolewa wewe tu basi mume nkukorofika kwenda mbele. Mume shilingi haioni, mume hata wallet ankwa hajui inavokaa. Wallet pia ameipiga bei mume. kwa kuwa mbele mke. Mke untoka na mikosi utokako. Ndio mkaambiwa kabla muolewe jamani nende mkafanywe mazunguo. Mala na lana mikosi mikosi ya kifamilia yenu muyate kule kule. Musibebe that bad energy. Musibebe hiyo mikosi ya kwenu, lana za kwenu. Musibebe mkapeleka kwa mume, kwa kina mume. Fanyeni mazunguo, kaeni, swalini usiku, ombeni Mungu. Muulizeni Mungu niko tayari. Uko tayari. Mungu mwenyewe atakujibu. Kuna vile mwenyewe utajihisi. Ushasikia? Lakini si wewe mtoto wa kike untoka kwenu haya magorogoro. Almuhimu mpambo mwekwa kwenye kochi na lipstick. Basi wajiona mke mbewe umeoleka. Umbeba mikosi yako huko mkwenda mkorofisha mme. Mume amfilisika. Mume ankuwa hata pengine alikuwa na kigari hicho, pengine kigari pia kimeuzwa. Bebe mke unkuja na sheshegi, unkuja na afujo, unkuja na mtitigo. Kugombanisha watu. Pengine hata huishi na familia ya mume. Waishi pengine ni mtaani. Mke basi umeolewa wewe, drawing kwa wewe ni wewe mtaani. Pengine huyo mume alikuwa yuakaa tayari hapo, yuaishi hapo hapo kwenye huo mtaa. Basi umekuwa wewe ndio umekuwa mgharikishaji hapo mtaani, Misuto yote inakuhusu. Umbea watu wakija kusutwa wewe inakuhusu, lazima jina lako litajike. Wake wengine wakorofi. Na wewe mume ukishao ukimona mke wako yuenda njia hizo, wafa pale pale umkomeshe. Manake, bebe waolewa, watoka kwenu, wenda mitani. Pengine mume amepanga nyumba kwenye mtaa. Basi imekuwa misuto kila siku. Mke wa fulani pia alikuweko. Mke wa fulani pia alisema. Aya, watu waje paka kwako. Mume halali sanane kwa sababu ya hodi hodi za misuto. Mwanamke jitahadhari. Jamani, dunia ina mambo. Dunia ina mambo. Dunia ina mambo. Mke wewe untolewa kwenu mwanamwali. Ulikuwa hati ya jitia mkarimu wapo time ya posa. Kitandio. Mato kobo. Ndo nyinyi nyuma nitakupa mbele ndo kwa babangu. Yani umeoleka. Paka pale mtani. Wata ata familia kwenda kutafarakisha. Kutafaranisha familia. Yani mtaani ulipoolewa ulipowekwa na mumeo pia wapagharikisha. Wapagharikisha yani bado kidogo patetemeke mtetemeko wa ardhi kwa sababu yako. Una ila gani? Una kasoro gani mdomo umbea? Mzungumzaji, kila kitu kinakuhusu. Usisikie mtu anatoa salamu kwa jirani wajibu wewe waalaikum salamu uko chumbani kwako. Inakuhusu biharusi wewe. Biharusi kijego. Mke wa mtu kijego. Hata mimba hujazaa, hujaingia hata wadi, mambo ni hayo. Sijui hapo ukizaa itakuwaje. Itakuwa basi mvita vya mtoto sasa. Manake kutakuwa third party imehusika. Imekuwa sasa wewe unakwenda kusutana. Yaani yule mume wako pale mtaani umemkataza hata kusalimia pengine wa mama huwa wanka, pengine wazee wanka, pengine wasichana, watu watu kuwa pamoja mitaani. Leo ntoka mtaweno huko wa kumi. Umekuja umeoleka mahali. Basi ule mume wako hana hata ruhusa kusalimia watu. We mwenye ukipita puo umeinua juu. Kusalimia hata watu. Kwa kuwa umeolewa. Kwa kuwa ume... Binadamu sisi twahitaji. Yani we need each other. Tunahitajiana. Tunahitaji mwenzetu jirani yetu. Ambiwa mweke jirani yako karibu. Yule mume wako siku moja atakuja kukufanya kitu huko ankutia makonde, utakimbia kwa nani? Utakimbia kwa nani? Utakimbia kwa jirani. Hai jirani mwenyewe ni huyo ukipita umemwinulia pua. Mume wako amwambia usimsalimie yule mama sijui nani, mama Sauda. Mama Sauda mwanzo mmwanga uja kitutungulia dirishani. Mama huna taadabu.
Usimsalimie siku hiyo mti wa makonde, mlango wa kwanza mpambana nao wa mama Sauda. Huna haya na ukauingia kuomba msaada makonde yapungue. Maanake utakimbia wapi? Kwenu ni mtaa wa kumi. Kitapofika mtaa wa kumi, si ushashikwa, ushatiwa makonde mengine kadhaa. Kwa hivyo majirani ni muhimu sana. Wewe mke ukiolewa mahali usende kutafaranisha, usende kugombanisha watu, usende kuvuruga watu. Yaani kwa nini? Kwa nini? Kakako kazi kuja hapa, shemeji kazi kuja hapa, akae ale wali, mimi nimekupikia wewe. Nduguye si waleta gunia. Kama uko, mtilie ndugu yake akija kila. Mimi naolewa na wewe tu. Sikuolewa na familia nzima. Siwezi kuwapikia watu wa kwenu wote. Hivi ulikuwa wafikiria nitoka mtini wa mume? Mume ameanguka kutoka mtini? Ama ni Adam yeye, Nabii Adam ndo ameumbwa yeye wa kwanza? Hana familia manake. Ukiolewa mama, jua wenda kwa familia ingine. Wenda kwa watu wengine, jamii ingine, adapt to whatever they are doing. Waambiwa na wazungu, when you go to Rome, do what the Romans do. Mama, jitahidi, fanya wanachokifanya wao. Imekuwa, issue. Ndugu zako wakija kula hapa, issue. Mama kwa kija, issue. Hutaki mtu wewe, wataka mume tu. Haya, kama sio wa mama, ungempata huyo mume. Umeingia wewe basi, imekuwa mashindano. Mawifi, pengine mume wako hana uwezo hivu. Mawifi zako pengine wenyewe, dandy spot on. Wameolewa pengine hapo na mijishefa. Sasa umekuwa wewe, wamtia kero ule mumeo. Ukimona ule wifi yako, anunuliwa rice cooker na wewe wataka. Ukienda kwa wifi yako anunuliwa flat screen na wewe wataka. Wifi yako mkwenda ankuonesha basi, wifi naletewa hii perfume. Wataka, wenda wa mkera ule mume wako. Na wewe wajua sawa sawa kwenye kitwa chako kwamba mume wako kazi yake na ule mume wa wifi yako haziendani. Mume wako pengine maskini kazi yake ni hiyo ya kwa siku. Ama hata kama kwa mwezi, lakini ni ile minimum wage. Yaitwa minimum wage. Yani pesa kidogo. Umeelewa? Lakini utaenda umkere. Na minataka. Wapata mume ameingiwa mastresi. Mume ametukua maloni kazini. Hata ikifika hiyo mwisho mwezi, mshahara hautoshi lolote. Hamusevu lolote. Yani mke ataka kushindana. Umona dadako anunuliwa seti ya dhahabu. Mume akwambia, sasa na mke wangu sasa watakaje? Naona mashallah nzuri. Na mimi ningepata kama hiyo ungefurahi, na mimi nataka kama hiyo seti ya dhahabu. Mumeo minimum wage, tayari ushamfanya ametukua maloni. Kisa ulikuwa wataka rice cooker. Hivi sasa unkuwa wataka na seti ya dhahabu? Ende akauzeni. Basi ataenda kufugwa, kaolewe naye huo mume wako. Manake akiolewa atapata pia pesa zaidi za kukuletea wewe. Wanawake tumekuwa hatujifikirii kabisa. Hatujifikirii. Wapata mwanamke waingia kwenye maisha ya mwanamume, basi yua mtuna. Amtuna baka ambakisha mifupa. Ambakisha yani hana mbele hana nyuma. Kwa sababu gani? Mashindano, mawifi wavaa, watoto wa mawifi wavaa, sijui mother-in-law wafanyiwa. Umona mama anunuliwa carpet na shemeji. Na si tungepata carpet kama lile kwetu. Huyo shemeji hawezi hata kukununulia wewe ndugu yake. Mke huyo amwambia mume wake kwamba kakako hawezi kukununulia carpet kama lile. Amemnunulia mama. Hata nitaenda kumwambia mama lile carpet sizuri kwake, litamtia kifua sababu yale manyoa atupe sisi. Aende akamtue mother-in-law pengine mpole, mameza mpole, maskini hana hata mdomo, hana hata maneno na watu. Kweli litantia pumu, litatia na wajukuu pumu. Atukua basi mwanangu, katandike kwako. Yaani umekuwa wewe kila kitu wataka kwenye ile familia, utawavua na nguo
tujihisi wanawake tukiolewa mahali tuingie na ustaarabu, tuingie na upendo. Sisi tukiolewa mahali kama kuna ugomvi, familia ni ya ugomvi, sisi ndo tofatu tushikanishe. Ndo nikawaambia mwanamke ukiolewa mahali wewe ni mwavuli. Kukija mvua, kukija umeme, kukija radi, wewe ni mwavuli pale, umeshikilia, wastahimilia. Wewe ni hata si mwavuli, laitwaje, paa. Paa, paa ni roof. Yaani umeshikilia, you are not the foundation, lakini wewe ni roof. Wewe ni wa kuficha aibu za ile familia ulipoolewa. Wewe ni wa ku, yaani wewe ndo wafaa. Ah, mume wako akija pale na washtaka, ah, mama naye anzidi, mama siju, ah, bwana baby, mamako, hebu kwani ukimpa hizo 10,000 ndio itakuwa nini? Mpe si unazo. Yaani wewe ndio unafaa we calm down ile situation. Lakini wewe mume ankuja hapo, mbona mama aniomba 10,000? Wewe ah, kuomba tena juzi tu nkuomba, mwezi uliopita nkuomba, hana imani na wewe huyo mamako. Ah, mama, pau badilishwa, pau ng'olewa, foundation ndo huwa iko pale pale. Ile familia foundation na mjengo. Wewe ni paa. Usijiona umekita. Hapana, weza badilishwa anytime. Anytime weza tolewa. Wewe mume pengine huko ankwenda mpigana na ndugu yake. Pengine sijui wapigania nini, wapigania mali, wapigania nini. Mwanzo huyo ndugu yako huyo hakufikiri, hakutaki mema. Mwanao hampendi, wanao hawapendi. Sije, yani wewe ndo mkwa ule moto, nkibiriti tu kilikuwa kimwaka. Basi wewe utamwagia petroli, utatia na kuni. Mama we ni paa, utaondolewa anytime. Paa huwa latengenezwa, la rekebishwa kama mabati, mabati yakabadilishwa, kama makuti, makuti yakabadilishwa wakati wa mapya, Wewe ni wa kushikilia familia. Wewe si wewe ndo mwanzo wa harabatisha. Wataka kuvuruga, wataka kuvunda tu wewe. Ah! Ibilisi. Wewe ni ibilisi basi. Tujihisi tukiingia kwenye familia, tuingieni vizuri, mkipata mali kwenye upendo, mshukuru Mungu, mwambie Mungu nashukuru umeniozesha, umenipatia mume stara mahali kama hapa napendwa. Wenyewe wapendana, wenyewe wainuana, wenyewe wastiriana, yani wote aibu zao wenyewe kwa ya Allah nakushukuru. Na ukipata pia mahali umeolewa familia ugomvi, ya Allah, ya Allah, tusalishie jamani. Magomvi kila siku, magomvi. Mume wangu jamanini, usifanye. Wawate, wakimaliza kuongea, tutaenda, tukazungumze. Musipandishe pressure. Wewe ndo wafa uwatilie dua, manake pale ndo kwenu sasa. Kule kwenu si kwenu tena, pale ndo kwenu. Yule mume wako ndo kila kitu chako sasa. Pale ndo kwenu. Aya Allah, familia yetu hii. Aya jamanini, hatupendani, lakini ya Allah, tuondole kama ni husda, kama ni nini, kama ni nini. Lakini wewe ndio utakuwa wa kwanza kuzidi kuvuruga, kuharabatisha. Tusiwe hivyo jamanini, tuwe watu wanawake wenye kufikiria. Kama ninavyowaambia kila siku, mwanamke ni kioo cha jamii. Utakuwa na sifa zako hata kwenye ile familia siku utakayoondoka. Watakuwa wakikaa wakisema, ha, Sabrina mwenyewe alipokuwa ameolewa hapa ilikuwa hatuna ugomvi, na kukiwa na ugomvi yeye ndio suluhu yetu. Hivi sasa ndugu yetu wangu ndiye ametuolea, mke amekuja tutafaranisha, afadhali Sabrina. Yaani utawajua, yani make an impact in people's lives. Usiambie sijui kill people with kindness. Don't kill them. Make an impact in their lives with your kindness, with your good heart. Make an impact. Yaani hata mtu akaja akakufanyia ubaya, lakini kuna siku atakaa atasema, ah, lakini Sabrina, hata kama tulikoseana, hata kama tulifanyana nini, lakini ni mtu naye. Hilo tutampa. Mgela muwe na haki mpe. Utakumbukiwa na mazuri yako. Usione, usisikie ati o, binadamu haizi kukumbuka kwa mazuri, atakukumbuka kwa mabaya yako uliyofanya.
huwa yale mabaya wanayakumbuka kweli, na wakiyakumbuka huwa wayatamka. Lakini sio yote mwenye kukumbuka mazuri yako na akayatamka. Lakini trust me, lazima watayakumbuka mazuri yako. Hata kama hawatoyatamka na midomo yao hii, lakini kuyakumbuka huwa wanayakumbuka. Deep down kwenye roho zao, huwa wanayakumbuka mema yako wanaoyafanya. Sema wana uhasidi tu kuyatamka, hawawezi kuyatamka, lakini huwa inawakula ndani yao. Huwa inawawasha ndani yao. Huwa wanakukumbuka kwa uzuri wako, kwa wema wako wanakukumbuka, ila kuyatamka hawawezi kuyatamka. Yangu ni hayo kwa leo jamani. Ni wanawake tujihisi, wanawake sisi ni vioo vya jamii. Usisikie msanii ni kioo cha jamii, msanii ni kioo cha jamii kesho ashatuchingishia matako. Hakuna kioo cha jamii hicho. Wanawake sisi ndo vioo vya jamii. Yangu ni hayo kwa leo. Nawapenda sana, nawapenda na washukuru. Nafurahika kwa support mnaonipa. I feel like crying. Najisikia sijui vipi. Yani nafurahika. Nashukuru sana. I have nothing more to say, lakini kumshukuru Mungu. Nawapenda. I love you guys.